Hello guys, karibuni kwenye chaneli yangu. I hope mko sawa. So nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza keki ya hela, ya vibunda vya hela. First of all, lazima uwe na keki yako ya square kama hivi. Square nilipika keki ya vipimo vya nusu. Yaani ile vipimo vya nusu nikapikia square ya inchi 6. So hapo utatrim. Mara ya kwanza utatrim kwanza, ni utavirekebisha tu, then baadaye utatrim kwa kutumia stika ya hela, ili uhakikishe hivi hii keki yako unaenda kupamba keki ya vibunda vya hela imelingana na ile stika yako ya hela, kwa sababu hapo niko na trim tu, sijapima cha kwenye hela wala nini. So utatrim tu kawaida basi, lakini baadaye utachukua stika yako ya hela utalaza juu ya keki yako hivi vikeki vyako hivi. Ukisha laza utasawazisha sasa, ili hivi vikeki vyako vilingane na ile stika ya hela. Baadaye ukipamba isije ikaleta matokeo kwamba sasa mbona havilingani, kwamba labda hela imekuwa ndogo au hela imekuwa kubwa. Kwa hiyo keki yako haitakuwa na muonekano mzuri. Kwa maana hiyo hapo utatrim tu kawaida kutoa nani ambavyo vimezidiana tu, lakini baadaye utachukua stika yako ya hela utalaza kwa juu, utatrim kutumia stika yako ya hela like urefu upana vilingane. Kwa hiyo ndo kama hivyo, hapo unakuwa ushamaliza kutrim. Sasa nimeshalazia hela, bahati mbaya sikurekodi. So utachukua fondant yako, fondant natengeneza tu mwenyewe. Ukitaka recipe yake unaweza kaniona. So utatumia hii nani msukumio, utasukuma vizuri fondant yako. Utakuwa umeshapima urefu, kwa sababu hii fondant inakaa pale pembeni, inahitaji izunguke ile keki yote kwa pembeni. Na wakati unaandaa fondant yako unakuwa tayari umeshapaka buttercream vile vikeki vyako, umeshavipaka buttercream vyote. So nilipaka buttercream, but mbaya mimi haukuwepo, so ndio nimemaster hivi, sikufanikiwa kurekodi. Lakini utapaka buttercream kama kawaida tu, ni kama keki nyingine, haina mambo mengine ya kufanya. So keki yetu ndo kama hiyo hapo. Nishaipaka buttercream. Hii keki nilio unaona unaizungusha kwa hapo. Yaani uhakikisha umesukuma keki ambayo ukizungusha inakutana. Yaani kusiwepo na maungio mengi. Kama hivyo utaisawazisha tu vizuri, yaani ilingane kabisa na keki. Sawazishe vizuri kwa makini. Hii keki huwa sio kubwa kabisa, kwa hiyo unaweza kutengeneza, labda ukamtengenezea mume wako au ukamtengenezea kama una boyfriend anayeeleweka. Sio boyfriend weka, unajipendekeza wewe tu. Kwa hiyo ni nzuri na lazima tu atafurahi, na surprise vitu kama hivyo. Kwa hiyo utasawazisha kama kawaida hivyo. Unasawazisha, unatafuta zile pembe zionekane vizuri,
Ingawa usimnajua keki ya square, kutafuta hizi pembe zake na kuzinyoosha huwa ni kazi. Kwa hiyo we fanya tu kilichoko ndani ya uwezo wako, usilazimishe sana, usije ukaharibu keki ya kuota nanito hapo. Utavi nanito kidogo, yani mradi tu hii fondant igandie kwenye keki yako, tuonekane tu pembe kidogo tu, yani sio mpaka ulazimishe hadi uharibu. Kama hivi unakuta tayari, yani usilazimishe mno. Hii keki huwa ni simple sana kuitengeneza, yani kuipamba huwa ni simple. Sema tu kama hujatumia akili ukakaa ukafikiria, huwezi kujua. Unajua kwenye masuala ya keki bwana, takiwa akili zinachaji vizuri ili uwe mbunifu. Sio kasi kutengeneza keki zile zile, hauna tofauti wowote. Unawapa wateja yani wasio na machaguo mengi kuhusu wewe. Kwa hiyo hapo sasa utaenda kutengeneza zile hii ni hela. Kwa hiyo ni bunda la hela. Kwa hiyo utaenda kutengeneza zile kama karatasi. Kwa hiyo utatumia, mimi nimetumia hii hapa, lakini unaweza kutumia chochote tu kile, ili mradi usiharibu fondant yako, usichane na vitu kama hivyo. Utazungushia keki nzima, utaweka hii mistari. Baada ya kuweka mistari sasa tutaenda kupaka rangi nyekundu kwa mbali. Sio hivi nilivyopaka kwa mbali, yani sio kwamba uyajaze, hapana, ni paka tu kwa mbali kama hivyo. Utapaka sehemu zote, yani pembe zote 4. Baadaye ukishapaka hivyo basi utasambaza vizuri. Sambaza tu vizuri polepole. Yeah. Labda kama unataka kutengeneza keki ya dollars. Keki ya dollars utapaka rangi nyekundu kwa sababu zile dola kwa pembeni huwa sio nyekundu huwa sio nyekundu, hata kama sijawahi kushika dola. Huwa sio nyekundu, ni nyeupe. Kwa hiyo utapaka pande zote 4. Kisha paka nani yako, sawazisha tu vizuri kama kuna vitu labda fondant sawazisha tu hiyo. So kwa hiyo utaenda kutengeneza fondant ambayo tutagandishia stika yetu ya hela. Na itengeneza tu vizuri. Utaweka stika yako ya hela hapo pembe hapo juu, lakini kabla hujaweka stika yako ya hela paka maji kidogo ili stika yako ifanyaje, igande vizuri. Kwa hiyo utakata fondant yako kulingana na stika yako ya hela inapofikia kama hivyo. Utasawazisha vizuri kama hivi, tayari. Kishakuwa tayari, yani hizi keki ni simple sana kutengeneza. Kishakuwa tayari utabandika tu hapo juu kama hiyo. Ndio imetosha imetosha, hakuna ilipozidi, hakuna ilipopelea. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa namaanisha kwa kabla ya kabla ya kupamba hakikisha unapima keki yako, hii stika unapima kwenye keki yako ili vilingane, baadaye sije kukusumbua. Kwa hiyo kama hivi kwanza nilikuwa napamba keki 2 za hivi ili baadaye zije zibebane. Kwa hiyo naenda kubebanisha keki zangu. Utabebanisha kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka. Kama unataka zisibebane, maybe iwe hapo moja nyingine hapo fresh. Kama unataka zibebane kwa kubebana tu, yani fresh. Kwa hiyo ndio kama hivyo unaitoa sasa, sababu hapa nitaka iwe juu. Kwa hiyo nimeitoa nimeweka pembeni. Utasafisha bezi yako. Taenda kuweka ile nyingine sasa hapo. Hichi kimkanda cheupe ni fondant tu.
Kata zako fondant vizuri, kubandika, yaani ni kubandika tu. Haina nani, kama unataka keki yako ikae labda muundo huu, kama zimekaa moja mbele moja nyuma, sawa, ni sawa tu. Yaani mkao wowote ule, sio lazima zibebane kama kubebana. Hapana. Kwa hiyo ndo kama hivyo, keki yangu iko tayari. Nitaenda kusawazisha hii ya chini ili angalau wekundu uendane na hii ya juu, sababu ukiangalia kwa umakini hii ya juu imekorea sana rangi kuliko ya chini. Basi ukishamaliza hapo, utaenda kutengeneza kimkanda cha keki ya pili. Yes, ili iendane na keki ya nani ya chini, kwa sababu yenyewe na mkanda pia. So utaweka mkanda wako kama hicho. Teka tu vizuri, kisha umechomeka kwa chini vizuri, ionekane kama imefunga kabisa mkanda. Sio ionekane kama vile mkanda umewekwa tu. Hapana. Kwa keki yetu ndo kama hiyo tayari. Nafikiri utakuwa umeelewa, ni simple, jaribu. Haili keki